So ikifika mida ya sanane kasorobo huwa tunaangalia mambo na sporti kidogo. Na nimekuambia kwamba leo ni match day, leo kuna mechi kati ya Shabana na Talanta FC. Tuangalia hizi timu mbili, tuone mechi zao za previous ziliendaje. Kisha baadaye tuangalia naona mashabiki wa Manchester United wanafurahia ni kana kwamba wao ndio walishinda EPL, ligi kuu ya Uingereza. Wanafurahia sana. Wakumbuke kwamba wako number 8 by the way. They have never come across to number 2 mahali Arsenal wako kwa zaidi ya vipindi kama viwili vivitatu. Kwa sababu tutaangalia 2023, 2024, 2022, 2023, 2021, 2022. Nadhani kwamba hawajaifika pale mbele number 2. But wanafurahia ni kana kwamba wao ndio walishinda ligi. Kumbuka kwamba Arsenal imemaintain number 2 last season and this season. Lakini before tuingie hapo tuangalie timu ya Shabana leo wanakutana na timu ya Talanta FC kuanzia mida ya 9 sasa Afrika ya Mashariki. Na last game ambayo Shabana walikuwa nayo ilikuwa game ya goal mahia. Ilikuwa pale Kisumu wakati ambapo Gor Mahia waliwasapa ama waliwapiga bao 1-0 though Gor Mahia coach alisema kwamba Shabana tried walijaribu vile vile mechi ya Talanta FC last time walikutana na AFC Leopards wakati ambapo AFC Leopards waliwagonga mabao 3-0 so hatujui leo kunaendaje wamejiweka pamoja. Leo watakuwa nyumbani kwa Shabana pale Raila Odinga Stadium. So mechi hiyo inaanza kuanzia mida ya 9 sasa Afrika ya Mashariki. Na kumbuka kwamba Shabana wanahitaji point 3 ili watoke at least watoke pale relegation zone. Kumbuka kwamba kuna battle ile ya wale ambao watarudi NSL. Kutakuwa na kuna Shabana pale chini, Sofapaka, Mohoroni Youth ni wale ambao wako pale kwa relegation zone. So kuna ile relegation battle. Lakini msikilizaji na msamaji tukiendelea tuangazie EPL ama English Premier League kidogo kwa sababu nimeona mashabiki wanataka kuuana pale. Kumbuka kwamba mapingo watetezi ni Man City. By the way, jana waligonga Tottenham mabao 2-0. Niliona pale mashabiki wa Man U walikuwa wanataka hivyo lakini wale ambao ni wa Arsenal walikuwa wanataka kwamba Tottenham iwagonge ili wakuje number 1 washinde ligi lakini haikuwezekana vile msikilizaji na mtazamaji. Kumbuka kwamba Arsenal wako number 2, by the way number 3 ni Liverpool, number 4 ni Aston Villa, Tottenham number 5, Chelsea iko number 7 na vile vile Man United iko number 8. Lakini uone vile ambavyo inasherehekea ni kama iko number 2. Vile vile that is season hii lakini season iliyopita 2023-2024 Arsenal bado ilimeshikilia hapo ilikuwa number 2 by the way. Kumbuka kwamba Man City ni mapingo watetezi walikuwa number 1 pale. Man U ilikuwa number 3 lakini sasa imerushwa iko number 8. So tutangoja game ya Shabana na Talanta FC pale Raila Odinga Stadium tuone kutaendaje siku ya leo. Wakipata pointi 3 good and well. Wakigongwa we watakuwa hatarini kurudi NSL. We'll wait and see. Sporty, tena tukutane kesho, tasungumza mengi.